Ndani ya wiki hii hii tunategemea kumaliza mipango yote kuhusiana na kocha. Kocha tupo katika hatua za mwisho za kumpata na kumtangaza bonge moja la kocha. Kaka ni hatari hilo. Weka mbali na watoto. Bonge moja la kocha. Kocha mwenye uwezo wa kufundisha klabu yoyote Bundesliga. Amekuja. Ni kocha mwenye kaliba na wasifu wa hali ya juu sana. Ni kocha mzito vibaya anakuja. Kwa ndani ya muda si mrefu tutawatangazia. Na wana Simba watasema yes, kweli hili ni kocha.